Taarifa kubwa usiku huu ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefunguka na kusema ya kwamba amemsamehe Askofu Josephat Gwajima na sasa hivi ametoa amri mpya kwa jeshi la polisi kutomtafuta tena Askofu Gwajima, akitoa onyo kali kwa IGP. Pia bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa upana zaidi. Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba ametoa agizo ambalo linaashiria mabadiliko makubwa katika msimamo wa serikali hivi karibuni kuelekea mivutano ya kidini na kisiasa, na amesema ya kwamba ujumbe wa Samia Suluhu aliyomtuma kusema ni kwamba anataka jeshi la polisi Tanzania kusitisha mara moja msako wa kumtafuta Askofu Josephat Gwajima. Taarifa hiyo Waziri Mkuu aliitoa mnamo Novemba tarehe 30 wakati wa mkutano mkubwa wa hadhara nchini Tanzania. Waziri Mwigulu Nchemba aliitoa kwa niaba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatua hiyo anasema inaashiria kile ambacho serikali inakielezea kama kujitolea upya kwa umoja wa kitaifa, maridhiano na uponyaji baada ya miezi kadhaa ya matatizo ya kisiasa. Samia Suluhu sasa ameweka hadharani ya kwamba amemsamehe Josephat Gwajima. Akizungumza na maelfu ya watu waliokusanyika katika mkutano huo, Waziri Mkuu wa Samia Suluhu alisisitiza kwamba kwa niaba ya Samia Suluhu, zama za makabiliano kati ya taasisi za serikali na watu mashuhuri wa kitaifa lazima sasa zitoe nafasi ya mazungumzo na kuishi pamoja kwa amani, na kusema ya kwamba jeshi la polisi sasa halitamsumbua au kumtafuta tena Josephat Gwajima. Alisisitiza kwa kuwa Kanisa la Ufufuo na Uzima tayari limeshapewa msamaha rasmi na kufunguliwa, kiongozi wake Askofu Gwajima aruhusiwe kurejea katika majukumu yake ya umma kulingana na amri iliyotolewa na Samia Suluhu. Ujumbe huo ulikusudiwa kupoza uvumi unaoenea juu ya mahali alipo Josephat Gwajima na msako mkali wa polisi ambao umekuwa ukiendelea ama ulikuwa umeripotiwa sana katika wiki za hivi karibuni. Katika ufuatiliaji wa kina aliohutubia taifa leo, Waziri Mkuu kwa niaba ya Samia Suluhu alitilia mkazo agizo hilo la Samia Suluhu kwa kueleza wazi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari amemsamehe Askofu Josephat Gwajima, hivyo kufanya harakati za polisi kuendelea kuwa zisizo za lazima na zisizofaa, akitoa amri kwa jeshi la polisi kuweza kuacha kabisa. Kwa msingi wa uamuzi huo wa rais katika mamlaka ya Rais, Daktari Mwigulu Nchemba alitaka kukomesha mjadala uliokuwa umesababisha mgawanyiko wa kitaifa kuhusu iwapo kiongozi huyo wa kidini anastahili kukamatwa au kuachwa peke yake. Alisisitiza kuwa katika taifa lililojengwa kwa amani, msamaha lazima uheshimiwe na kudumishwa. Maagizo ya Waziri Mkuu kutoka kwa Samia Suluhu pia yalielekezwa kwa Inspekta Jenerali wa polisi ambaye hapo awali aliashiria nia ya kumhoji au kumweka kizuizini Askofu Gwajima. Daktari Mwigulu Nchemba alieleza kuwa msako, ufuatiliaji na jitihada zozote za kuwaweka kizuizini zinapaswa kukoma mara moja. Matamshi yake yaliweka jukumu kwa polisi kurekebisha operesheni zao kwa lengo la kukuza maridhiano badala ya kuzidisha. Maagizo hayo yalionekana kuashiria kuweka upya jinsi serikali ya Samia Suluhu inavyoshirikiana na taasisi za kidini zenye ushawishi. Tangazo hilo limezua hisia za umma kote nchini. Wananchi wengi wamekaribisha uamuzi huo, wakisema unawakilisha mabadiliko ya kukomaa na muhimu kuelekea kurejesha utulivu na umoja wa kisiasa. Wanaounga mkono hoja hiyo wanahoji kuwa kuruhusu Askofu Gwajima kujitokeza tena hadharani bila hofu ya kukamatwa na jeshi la polisi ni sawa na juhudi pana za maridhiano ya kitaifa na mazungumzo zilizotangazwa katika miezi ya hivi karibuni. Wanaiona ishara hiyo kama njia ya kuponya majeraha ya zamani na kupunguza mivutano kati ya kanisa na serikali. Hata hivyo, maagizo hayo pia yameibua maswali na wasiwasi miongoni mwa makundi ya wananchi wanaoamini kuwa serikali inadai na taifa kuhusu tuhuma ambazo awali zilisababisha kumsaka Askofu Gwajima. Wakosoaji wanasema kuwa bila uwazi kuhusu sababu za harakati za awali za polisi, umma unasalia na picha isiyo kamili. Wanasema kwamba kuelewa msingi wa msamaha ni muhimu kwa uwajibikaji na uaminifu wa umma. Katika miaka michache iliyopita, Askofu Gwajima amekuwa katikati ya mabishano mengi ya kisiasa ambayo mara nyingi yanahusishwa na maneno yake ya moto
moto au makali na misimamo mikali katika masuala ya kisiasa na kijamii. Migogoro yake na taasisi za serikali ilichangia uhusiano mbaya ambao mara kwa mara uliongezeka hadi makabiliano ya wazi. Ilikuwa kutokana na hali hii ya mvutano ambapo hatua za jeshi la polisi mapema mwaka huu ziliongezeka na kusababisha uvumi kwamba mhubiri huyo anaweza kukamatwa. Licha ya mabishano hayo, hatua za hivi punde ya serikali ya Samia inaonekana kama jaribio la kufungua ukurasa mpya wa maridhiano. Wachambuzi wanasema uamuzi huo wa serikali unaweza kuwa sehemu ya mkakati mpana zaidi wa kupunguza mizozo ambayo imefafanua hali ya kitaifa kufuatia msukosuko wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Ishara kwa Askofu Gwajima inaweza kuonyesha nia ya utawala ya kuunganisha taifa na kupunguza shinikizo kwa jamii ambazo tayari zimekabiliwa na matatizo. Hafla hiyo pia inakuja wakati washiriki wa Kanisa la Ufufuo na Uzima walianza tena ibada zao za Jumapili leo mnamo Novemba tarehe 30 mwaka 2025. Ibada ya kwanza ya Jumapili iliyoruhusiwa tangu shughuli za kanisa hilo kusimamishwa au kufungwa miezi kadhaa ama wiki kadhaa zilizopita. Waabudu walionekana wakisherehekea kurejea katika hali ya kawaida, wakionyesha utulivu na shukrani kwamba wangeweza tena kukusanyika kwa ajili ya ibada bila vikwazo vyovyote vya kiserikali. Hali ya furaha kanisani iliyotofautiana sana na mivutano iliyokuwa imefunika sehemu kubwa ya mwaka. Uamuzi wa serikali wa kufungua shughuli za kanisa ulikuwa tayari umetangazwa mnamo Novemba 24 na waziri mkuu, ambaye alisema kwamba marufuku iliyowekwa mnamo Juni tarehe 2 ilikuwa imeondolewa. Kuondolewa kwa vizuizi kuliwekwa kama sehemu ya juhudi pana za kuleta utulivu nchini Tanzania, kuongeza ari ya umma na kusaidia jamii zinazopambana na kutokuwa na uhakika na wasiwasi wa kisiasa. Kurejeshwa kwa shughuli za kanisa hilo pia kulionekana kuambatana na agizo la kukomesha msako na kumsamehe Askofu Josephat Gwajima. Arumeru, waziri mkuu Mwigulu Nchemba alikariri kuwa Tanzania haiwezi kumudu migawanyiko inayodhoofisha maendeleo ya taifa. Aliwataka wananchi kukumbatia msamaha kama msingi wa amani, huku akisisitiza kwamba umoja ni lazima uwepo hata pale inapotokea kutoelewana au mabishano. Ujumbe wake uliambatana kwa karibu na matamshi ya hivi majuzi ya serikali ya kutaka uponyaji wa kitaifa katika kipindi cha baada ya uchaguzi. Wadadisi wa mambo ya serikali wanasema kuwa agizo hilo kwa polisi linasisitiza kuhama kwa watu badala ya makabiliano. Wanahoji kwa kumruhusu Askofu Gwajima kurejea kwenye maisha hadhara kanisani kunaweza kuwatuliza wafuasi ambao wanahisi jumuiya yao ya kidini imekuwa ikilengwa isivyo haki. Wakati huo jumuiya ya kidini imejibu kwa kutoa wito wa ushirikiano mpya na mamlaka za serikali, ikisema nchi lazima sasa izingatie katika kujenga upya uaminifu. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa wanaona kuwa uingiliaji kati wa waziri mkuu unaonyesha utambuzi wa serikali kwamba mvutano na taasisi zenye nguvu za kidini unaweza kusababisha machafuko makubwa zaidi ikiwa hautashughulikiwa kwa uangalifu. Kwa kutatua swala hilo na msamaha wa Samia Suluhu leo kwa Gwajima kupitia msamaha wa rais na ufafanuzi wa umma, serikali inaonekana kujaribu kupunguza msuguano na kuepuka mgawanyiko wa kisiasa zaidi, wakati ambapo utulivu wa kitaifa ni muhimu. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa hata hivyo kwamba ingawa agizo hilo linaweza kupunguza mvutano wa mara moja, maswali ambayo hayajajibiwa kuhusu tuhuma za hapo awali yanaweza kuibuka tena katika siku zijazo ikiwa hayatashughulikiwa kwa uwazi. Wanasema kuwa uwazi hata wakati wa maridhiano bado ni muhimu kwa kudumisha imani ya muda mrefu katika taasisi za serikali. Nijuze maoni yako kwa msamaha huu wa Samia Suluhu kwa Josephat Gwajima. Je, unaunga mkono? Mtazamaji, like video hii kisha subscribe na ubonyeza alama kengele, kisha gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.